Hi. In my last video, as I was talking about the things that you need to do to make some big changes in your life, I shared my process of doing those things as I've been learning to speak Swahili. Living here in Tanzania, I need to know how to speak the language. And I shared in it a little snippet of the presentation that I gave for Kiswahili Day as a part of my Swahili class. And today I'm sharing the full presentation. It is in Swahili, but there are English subtitles. And so you'll be able to see the mistakes that I've had to go through, the stepping out of my comfort zone, the being willing to step into my fear, and the power of the community around me to keep me going. And they were very supportive in it. It felt really good to get it done, to do it. So anyway, the first beginning part is the sound is not great. There was a public address system truck driving down the road behind or past the university. So bear with the first few minutes. The sound does get better. So see what you can take from this, and then leave me a comment. I'd love to hear about what you've learned and about how you are using those 5 steps to making lifestyle change or diet change or life changes, any kind of change. Ikiwa ungekuwa na uwezo wa kupunguza sana uwezekano wako kuwa na ugonjwa usioambukizwa, je, ikiwa unaweza kusaidia mwili wako kujiponya mwenyewe ikiwa tayari unaugua ugonjwa usioambukizwa, je, unajua unahitaji kutumia pesa kutumia dawa au kuenda kufuata? Je, ikiwa unaweza kufanya kitu ambacho kingekuruhusu kukaa na afya hai na bila maumivu hata hadi miaka ya 70 na 80 na 90? Je, unajua kuwa katika wiki chache tu unaweza kusikia vizuri zaidi kuliko vile umewahi kusikia kiafya kuliko hapo awali? Maswali haya yatajibiwa na uwasilishaji wangu. Afya yako ni muhimu sana kwa kile kitu unachotaka kufanya. Wewe ni si mdogo sana kufikiri kuhusu kutunza afya yako. Labda unafikiri kwamba ikiwa unaumwa au la ni nchi ya udhibiti wako. Sio kweli. Wewe una uwezo wa kuzuia magonjwa mengi ya kawaida ambayo huwasumbua watu wengi kadri wanaongezeka kama vile kisukari, shinikizo la damu na saratani. Watu wengi wanaenda hospitali na daktari kwa wasiwasi kuhusu afya zao au wakati wamejeruhiwa. Madaktari wanaambia mbalimbali kutibu dalili, kwa mfano dawa, upasuaji, kupumzika na kadhalika. Watu wengi wanakabiliwa na magonjwa usioambukizwa kama kisukari, shinikizo la damu na saratani. Wagonjwa wale wanahitaji kupata dawa kwa maisha ya yote. Kwa bahati mbaya, bado zitakuwa mbaya zaidi baada ya muda. Sasa vijana wanauga magonjwa haya.
Labda nimeona mtu katika familia yako akiteseka hivi. Nimewahi pia na ni ngumu sana kumwona, hasa wakati ninajua kuna njia ya kuponya. Madaktari wanaweza kufanya vitu vizuri kusaidia watu waliojeruhiwa. Wanaweza kufanya matengenezo mikubwa na kushona majeraha. Madaktari ni wazuri wa jeraha na ugonjwa wa ghafla, lakini kwa ugonjwa usioambukizwa, mabadiliko ya mtindo wa maisha na bora kuliko dawa na hospitalini. Watu wanaweza kuzuia au kupindua magonjwa yao, wataondosha sababu chakula na mtindo wa maisha. Sasa hivi watu wengi wanakula mafuta mengi, sukari nyingi, shuga nyingi, soda nyingi, nyama na kuku na samaki nyingi, na chakula cha kusindika vingi. Vitu hivi ni sababu ya magonjwa. Kama unapata dawa lakini kubadilisha chakula huwezi kuponya, unahitaji kuondosha sababu. Kwa nini madaktari hawafanye nini? Kwa sababu hawajui, hawajafundishwa ukweli juu ya chakula uponyaji. Kiwanda cha dawa haitaki madaktari kujua, kwa sababu wanataka kupata mapato mengi sana kwa tumaini dawa ni bora. Lakini mwili wako inaweza kujiponya ikiwa itaitunza. Ikiwa unaishi kwa njia yenye afya, unaweza kufanya mambo mazuri katika maisha yako kwa miaka mingi. Nilipokuwa mdogo nilikuwa na nguvu na nyumbani na nilikuwa na afya njema. Ikiwa nilikuwa na ishara kwamba sina. Mara nyingine nilikuwa na maumivu ya kichwa. Nilikuwa na chunusi hadi katika miaka ya 40. Nilikuwa na matatizo na mgeni wa chakula. Nilipokuwa mkubwa nilihangaika afya yangu. Nilipata kilo 14. Mara nyingine nilikuwa nimechoka, sikupata mazoezi mengi tena. Watu wengine wa familia yako walikuwa na shinikizo la damu, kisukari, saratani na magonjwa mengine yasiyoambukizwa. Nilikuwa na wasiwasi kwamba siku moja pia nitapata magonjwa haya. Kisha nilijifunza kwamba ningeweza kufanya jambo ambalo lingenisaidia kuwa na afya njema kwa miaka mingi. Hiyo ilikuwa miaka wa 27. Tangu wakati huo maisha yangu yamebadilishwa. Sinywi tena pombe, sijawahi kula nyama ya aina yoyote, sijawahi kunywa maziwa au kutumia bidhaa za maziwa. Mimi ni mboga na matunda. Ninafanya mazoezi ya kawaida. Ninatembea kati ya hatua 5 na 10 kila siku. Ninatumia muda mwingi nje kadri niwezavyo. Baada ya kubadilisha mtindo wangu wa maisha, ngozi yangu ilikuwa safi. Uzito wa mwili wangu ilikuwa katika kiwango cha afya. Niligundua kuwa siku na mafuta tena.
sikuwa na maumivu ya kichwa tena. Nilikuwa na nguvu zaidi, nilikuwa na furaha zaidi, nilijisikia vizuri. Sasa nina miaka 67. Bado nina shughuli nyingi, situmii dawa yoyote, sijali kuhusu magonjwa yasiyoambukizwa. Sasa ninajisikia huru kuishi maisha mazuri. Unaweza kufanya jaribio kuona mwenyewe faida. Kwa mwezi mmoja unachukua kufanya moja ya ngazi hizi. Ngazi ya kwanza, usinywe soda na pombe, usivute sigara, usile chakula cha kuanga na chakula cha kusindika, unywe maji mengi, ule matunda na mboga nyingi, fanya mazoezi mara kwa mara. Hatua hii ni nzuri kidogo. Ngazi ya pili, fuata kila kitu kilichotajwa katika ngazi ya kwanza. Pia kula nyama na kuku na samaki kidogo tu. Kula maharage, wali, ugali, viazi, sio chips. Kila kitu kutoka dunia. Utauliza bibi au babu wako kuhusu walikulaje walipokuwa watoto. Utajaribu kuwa kama wao. Hatua hii ni nzuri. Ngazi ya tatu, fuata kila kitu kilichotajwa katika ngazi ya kwanza na ngazi ya pili. Pia usili nyama kabisa. Hakuna nyama, hakuna kuku, hakuna samaki, hakuna maziwa, mayai, siagi, jibini. Ishi bila kila kitu chochote kutoka wanyama. Hatua hii ni nzuri zaidi. Ikikosea, anza tena na usiache. Utajisikia tofauti haraka sana kama utafanya kabisa. Andika kila siku kuhusu uzoefu wako. Labda utakuwa na nguvu zaidi, labda utalala vizuri, labda ngozi yako itakuwa wazi na nzuri. Baada ya mwezi mmoja utaweza kuona kama unajisikia vizuri. Utazingatia hiyo ukitaka kuendeleza afya. Kwa hiyo kama unataka afya nzuri, unahitaji kubadilisha mtindo wa maisha. Lakini ni ngumu sana kwa sababu tunaishi kama watu wengine ambao hawataki kubadilisha. Mimi si daktari, mimi ni mwalimu na kocha wa afya. Kwa miaka mingi nilifanya kazi katika kliniki ya afya ya asili kusaidia watu kubadilisha lishe na mtindo wa maisha. Niliwatazama wakitoka kuwa wagonjwa na kuwa na afya tena. Nilisaidia watu kufanya mabadiliko ili waweze kuacha kutumia dawa za hospitali na kujisikia vizuri kuhusu lishe, ulaji bora, mazoezi na kujiamini. Nimesaidia watu kuweza kuishi maisha yenye afya ingawa watu wanaowazunguka hawana. Unaweza kujifunza zaidi kuhusu kazi yangu kwenye tovuti yangu whoforthesoul.me. Pia unaweza kupata habari yangu.
Asante. Vigelegele kwake tena. Havitoshi jamani. Asante sana. Mungu akubariki kwa mafunzo haya. In Swahili, Kuna swali kwake? Kuna swali kwake? Asante. Kuna swali dadangu? Swali fupi na pole pole. Habari yako? Good afternoon. Swahili. Kiswahili. Naitwa mesema tusitumie bidhaa za nyama, maziwa na bidhaa zote zitokanazo na maziwa kama yogurt, cheese, nini na nyinginezo. Mimi nyuma ya bidhaa hizo kwa sababu mimi napenda maziwa. Sauti ya niacha Ninakumbuka, ninaelewa, lakini kwa sababu ni mafuta nyingi sana katika nyama na sabini na kipindi, na mafuta ni sababu ya ugonjwa ya kuambukizwa, na pia unaweza kula chakula kitamu sana bila any of those things. Unaweza kutumia viungo na sababu kula pilau ya mboga, many of them should be already in this already. Kwanza ni ngumu sana, after a while is rahisi zaidi. But you will feel better. Just try it and see how better you feel. Then you can decide. Thank you. So thanks for watching, and we'll see you next time.